mpira utarusha, anarusha Radu Salpong Michael na mpira meme na kule kwa Jules Olivier gogo. Amemimina kule Jules Olimwengu akakwenda, goalkeeper jaribu kupanchi lakini ovyo, mabeki wakazuba, mpira akakwenda taratibu Jules Olimwengu na kuweka mpira kimiani. Real Sport moja Marine hajapata lolote. Aya, mambo ndivyo yalivyo katika kipindi cha pili kunako dakika 65. Mchezaji Jules Olimwengu ameweza kuamsha mashabiki wake.